pili ambayo inatisha hivi hatari. Shukrani sana kwa mheshimiwa JPM kwa wakandi wakazi wa kanda ya Ziwa, hasa wale waaja wanaenda kukopa wenzetu na sisi. Kwa kweli tarehe moja tunaanza kazi hivi hatari, meli iko hivi. Shukrani sana watu wa Marine Service, mko vizuri hivi hatari. Segment ya pili. Leo kupata chimbika. Yani leo nitampiga huyo mwanaume. Yani ni hivi. Na mwili wa ajabu ajabu. Yani cha kwanza nataka nijue wiki nzima hii anasomeka hayupo nyumbani. Inakuwaje kwanza? Yani wewe wale wana malaya, wana wanawake. Wewe sema wewe hujajua na tukifika. Mabosi kwanza mimi naanza kuongea na bosi wako. Unakaje na mume wa mtu siku zote hivi? Kwanza bila kwanza tu huyo bosi wao ni wa kike wa kiume. Atajua yeye mwenyewe msiende. Atakujua. Wewe naona sasa mume wako unamuogopa. Nini? Unaniambiaje? Unamuogopa na? Wewe wiki nzima awapo mwanaume muone ndani. Sasa ni hivi. Mimi nimeshakwambia hivi. Mimi nataka nikajue kwa nini. Wiki nzima anasomeka haonekani nyumbani. Leo ataniambia. Analala wapi? Anakula wapi? Na kwanza yuko na nani? Wale wana wanawake. Ih, kumbe hujajua mimi naenda kuvuruga mechi. Sasa hizi kabiana huyu. Hebu sikia. Wewe unamuogopa. Kaka mama. Salamu. Habari yako? Kwema kwema. Eti. Unamfahamu Gonga na Sharubaro Kiaya? Sharubaro Kiaya? Yumo anafanya kazi huko ndani, anafanya kazi. Yupo ndani ya meli. Tunapitia pia labda. Sasa kuingia mnabidi mfuate taratibu ofisini pale, mcheck boss hapo vena taelekeza jinsi kwenye. Ofisi yenyewe iko wapi? Hapo tu, hapo ndio. Kwenye ama kotera. Wewe unachelewa. Hii wewe nayo acha basi kulifuka mimi nitakuwa niulize vipi. Sasa kaka. Na nyinyi njoni, unajua tatizo lenu mumekataa kusema sida. Mungeniambia sida mnayo watafutia hao umesema. Sasa shida ni hivi, ni kwamba mpaka tuwaone ndio hawa hapa, alafu shida utajua pale pale. Tumeshawaona. Kama nani? Kama shahidi. Leo ndio kwa shahidi. Tawaka. Jamani, hebu fanyeni hiyo waya linyaraka huko. Acheni kukufuatafuta wageni. Eliki fanya kazi. Twende tutaonea huko. Hello fundi. Tunasikia mama, jana na juzi kama nilivyowaambia walikuwa hapa. Napata kuwa na maneno mengi. Kwa hiyo twende tukawatafute tu aina. Eti. Ila mko vizuri jamaa? Twende. Sasa unaona kama hivi. Hello fundi. Hakuna mtu. Hivi vitu ni ile toilet. Mwanamke amebadilika sana. Kwa tuko fisuli. Tuko bise mama, tuko bise. Tuko bise lakini ndio hivyo tena majana na tuko. Tuangalie huko. Kuna wewe kijani hapa. Karibuni. Very nice. Yeah. Hii inahusika. Aje kazi. Wewe baba. No. Ni wewe. Sasa unafanya nini huko tena mke wako? Taratibu mama, taratibu. Sinipo kazini mama. Halo, samahani wewe. Unawajua hawa? Huyu ni mke wangu kabisa. Huyu. Wa ndoa. Nilimuhuyu kwao ni kama chumbozi. Unasikia? Mimi haya yote hayanihusu. Nataka uniambie wiki nzima usana mwambie. Nipo kazini mama. Basi mama, nani? Hebu acha hii kazi. Twende tukamtafute mwingine. Bosi niendelee na kazi. Mimi si ni bosi wako. Kazi moja tuanze kazi. Mimi si bosi wako. Ndio bosi. Nataka nikae kikao tujajue ya familia. Kumbe hapo njoo twende huko. Twende bwana. Sasa bwana bani kazi ya napi hii itadondoka. Hiki ndio mwanaume mimi naenda kwa jamu. Nataka nataka nijakutumie. Nataka nikutumie. Nakuja. Kuna kazi na mapenzi. Hapa. Haya twende kiwa. Nakuja. Jana. Jamani, salama? Hawa jamaa wengine wako wapi? Hapo mbele. Au huko mbele? Okay. Wengine. Ndio hao. Sasa mume wa huyu Gonga ni huyu Gonga. Atakuwa kule Gonga. Gonga atakuwa kule mbele. Anaonekana huko busy wewe. Sio ndio anashangaa mataa. Jadi
mambo haya mimi si kwamba nafanya vitu kwa kubahatisha dogo wewe unanizabu kwenye kazi. Mimi nimefanya kazi mara ngapi wewe? Sio ile shida. Unaleta dalau. Haya, anajua, anajua. Yaani wewe dogo ni kile si kwa kuona dalau dalau. Jamani sakasi salama. Huko safi. Wewe. Haya mama, nataka uniambie moja mpaka be na wewe uniambie tatizo ni nini. Tatizo ni kwamba wewe ukanikwaza leo. Babangu ni wiki moja na hesabu na siku hizi mbili hajakanyaga nyumbani, sijui anakula wapi, sijui analala wapi. Nimefanya tu kiungwana nimtafute mtoto wa watu. Kwanza mgeni hapa. Kwani taarifa hajatoa mama? Mimi kuniambia ni kweli huyu mwanaume ananiambia kabisa. Lakini yani sikuamini. Sasa mama, siamini mimi nzima sijapata haki yangu mimi jamani. Kweli. Sasa jamani, baada ya wiki wakimaliza wiki tunawapa hofu siku hizi. Tatu. Wanakuja wanamaliza matatizo yenu, maisha yanaendelea. Ina maana kesho wanakuja. Hapa sasa hivi tena na hii sasa hivi tunataka tubadilishe. Yaani ikiingia hii match hakuna kuja kabisa. Hiyo taarifa muwe nayo. Mwezi mzima. Kwa sababu unaona pale tunataka tutengeneze meli nyingine. Kwa hiyo mwezi mzima hawaji nyumbani. Yaani ni offer time hiyo yani, mjue. Atakuja nyumbani lakini kuna utaratibu ambao tumewekewa kwa sababu tamko la serikali inaonekana tufanye kazi usiku na mchana. Haiwezekani. Mimi yani kwamba wewe ni wakawe mimi nitarudi, acha mimi nihangaike. Na hii anapofanya hivi offer time aje na hela. Haya wewe mama. Naongea naye tu mambo ya familia. Sikiliza. Mimi ninachokuomba ikifika muda wa kula na unatoroka unakuja nyumbani tafadhali. Sasa nitakuwa naitenga jamii. Hii kazi. Kwa hiyo mama mumeelewana. Hakuna tena kuleta fujo wala nini. Si ndio? Tumeelewa. My dear, mimi naomba unielewe. Sawa. Itengeneza waya, mambo yawe fresh, tutakula bata. Fani. Mama mmekuelewa bana. Huyu bosi wenu alioniambia yote yako kichwani. Uko sawa kabisa. Unajua samani mama, ile miaka ya nyuma nyuma huko watu walikuwa wanafanya mchezo. Lakini kwa kauli hii ya sasa ni kasi tu. Hiyo huwa nakukumbuka hata kwenye simu yangu. Sawa. Sawa, ongeeni na familia. Lakini haraka kazi. Umalize. Wewe umenizalilisha mimi. Elewa kwamba uangalie vyombo vya bata. Ukati serikali imetoa tamko kwamba tarehe 4 tukabidhi. Sasa mitaangalia mambo ya babalo. Na mimi naleta mthiria na wewe naye. Mimi ndio kunja mbali nimekabidhiwa majukumu ya hapa. Leo wewe unakuja kuleta taarifa, unanivunjia kazi. Yaani inawezekana nitapewa nikaachishwa kazi. Haya tuwa sasa niache kazi hapo kwa. Ungali vitu vingine wewe unaangalia. Wewe umemaliza nao? Baba. Yaani wewe unatukia hivi. Endeni na kazi basi. Mimi ndio na kazi. Kuna unatu kuna wanakuwezeni wajaji. Mkali. Sio mkali. Yaishi. Chakula leo mwanangu basi aishi. Hii dalau hii. Yaani tunafanya kazi ya serikali hii lakini ni kazi ya jamii. Sasa ndio nakumbuka mara moja. Wewe hata simu basi. Tunaumia, tulali. Sema tu ndo kazi tu. Sasa sina shida. Just to tell you.